mkuu wa taasisi elimu watu wazima alisema mzigo mzito akumalizia. Waswahili wasema waswahili wenyewe ndio sie. Sie tunamalizia tu kwa kusema mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Kwa hiyo Tabora ndio Mnyamwezi. Tabora oye. Hiyo ndio waswahili tunavyosema, mzigo mzito mpe Mnyamwezi na Mnyamwezi wa Tabora akaupokea. Hongereni sana. Ndugu mgeni rasmi, ni mimi nisiseme mengi kwa muktadha wa muda, lakini kwa muktadha wa hali ya hewa, jua ni kali, ninachelea sana nikisema sana mie, basi utakuja kuongea we na viti tu badala ya watu. So for that case, naomba sana nitambue kwamba ndugu mgeni rasmi Daktari Emmanuel Selemani Shindika, mkurugenzi idara ya elimu, ofisi ya rais TAMISEMI, Profesa Michael Mumbi, mkurugenzi taasisi ya elimu ya watu wazima, ndugu yangu Ernest Hinju, mkurugenzi msaidizi elimu ya watu wazima, elimu maalum na michezo, ofisi ya rais TAMISEMI, lakini tambue vile vile wakurugenzi kutoka wizara ya elimu na ofisi ya rais TAMISEMI, ndugu Upendo Lo Imamu, afisa elimu wa mkoa wa Tabora, maafisa elimu wote mliopo hapa wa msingi na sekondari kutoka mkoa wa Tabora, maafisa elimu elimu ya watu wazima wa mikoa, na maafisa elimu watu wazima wa halmashauri mbalimbali mliopo hapa, wadau wa elimu na watambua sana, akiwepo kaka yangu ndugu yangu kipenzi Daktari Ayubu Kafulilo kutoka UNICEF, lakini rafiki yangu mdogo wangu bwana Mwita kutoka DVV International, na watambua sana. Lakini tambue uwepo wa viongozi wa dini, tunawashukuru sana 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 viongozi na wa taasisi na asasi mbalimbali mliopo, ndugu wanahabari, ndugu wanafunzi, wananchi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda, ndugu mgeni rasmi, awali ya yote ni kushukuru sana kwa kukubali wito kuja kumwakilisha mheshimiwa naibu waziri mkuu na naibu na waziri wa nishati Daktari Doto Biteko, na kuchukua nafasi hii ni kupongeza sana, lakini tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kufikisha salama katika hafla hii. Naomba mimi nitoe shukrani za dhati kwa uongozi wa mkoa wa Tabora, hasa kamati ya maandalizi kutupokea sie na wenzangu wote tuliokuja hapa na kufanikisha shughuli hii. Tunasema asanteni sana Tabora, mmeweza pamoja na shughuli zote, na leo kuna makamu wa rais, lakini wengine wameenda huko, lakini bado wana Tabora wako hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mie nisipoteze muda mrefu sana, niseme tu kwa ufupi sana, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na ofisi ya rais TAMISEMI inaratibu maadhimisho haya ya Juma la Elimu Watu Wazima katika kitaifa kila mwaka, na katika mwaka huu Juma la Elimu Watu Wazima linaadhimishwa kimataifa na kitaifa, na kitaifa sietu kwa hapa Tabora, na mara nyingi huadhimishwa sana Septemba. Mwaka huu sisi tunaadhimisha Oktoba. Nchini Tanzania maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika kila mwaka katika ngazi ya taifa, mkoa na wilaya. Hapa ninapozungumza tumekuja hapa, lakini wilaya nyingi zishafanya maadhimisho haya katika muktadha huo. Na mwaka huu, na katika maadhimisho haya yanachagizwa na kauli mbiu mbalimbali kwa kuzingatia mwaka na mwaka. Katika mwaka huu wa 2024, kauli mbiu yake ni ujumuishi katika elimu bila ukomo kwa ujuzi, ustahimilivu, amani na maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu hii ina mambo mengi, lakini hapa si wakati wake, lakini niseme tu imetimia, na hasa ukizingatia mwaka huu ni wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ni kauli mbiu thabiti kabisa. Mengi yashasemwa, nikirejea kwa wenzangu waliozungumza, kauli mbiu hii itatukumbusha juu ya umuhimu wa kuhakikisha kwa elimu inafikia watu wote bila kujali umri, kabila, jinsi, hali ya maumbile, hali zao za kiuchumi na mengineyo. Elimu ya watu wazima na nje mfumo rasmi ni nyenzo muhimu katika kuwawezesha watu wazima kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya kijamii, kiuchumi, na hasa wakati huu ambapo yametokea mabadiliko makubwa ya kisayansi na teknolojia duniani. Lakini pamoja na hivyo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imefanya mabadiliko makubwa katika sera ya elimu na mitaala yake katika basic education. Kwa hiyo mabadiliko haya ya mitaala katika basic education yamelazimisha kufanya mabadiliko vile vile katika elimu ya juu. Hivyo sasa elimu ya juu wanafanya mabadiliko yaendane sambamba na mabadiliko yaliyofanyika katika sera ya elimu na mitaala ya basic education. So katika hilo vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi,
Mabadiliko haya yamelenga vile vile katika kuimarisha elimu ya watu wazima, hasa katika sana tunatumia teknolojia katika kufikisha ujumbe na teknolojia katika elimu ya watu wazima. Haitamwacha mtu nyuma. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni elimu ambayo inamwezesha watu wazima kupata ujuzi na maarifa mapya yanayohitajika kwa maisha yao ya kila siku, sambamba na kuwasaidia kukabiliana na changamoto za ulimwengu kwa kisasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi wakati ninahitimisha salamu hizi ambazo nimezikatiza kwa sababu upate nafasi kubwa ya kuzungumza na watu hawa, wananchi wajitokeza hapa Tabora kwa kusikie wewe, sie tumekuja kukupa mapambo tu ili upendeze zaidi wananchi wa kusikilize. Kwa tunatumia muda mfupi. Niseme tu, niwakumbushe elimu ya watu wazima basi inawagusa sana watu wote. Na kama inawagusa watu wote, mwaka huu ni wa uchaguzi. Hivyo ni waombe uchaguzi wa serikali za mitaa, kwenda kujiandikisha kwenye daftari la uchaguzi katika ngazi yako inaanza leo tarehe 11. Hivyo ni waombe sana tarehe 11 leo, kama hujajiandikisha mpaka mchana huu, basi jioni nenda kajiandikishe, kesho kajiandikishe mpaka tarehe 20. Niliona nitoa ujumbe huu unaenda na sambamba na juma letu la elimu watu wazima. Vile vile ndugu mgeni rasmi, namalizia kwa kusema Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI inaendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha elimu bora inapatikana kwa watu wote bila kumwacha yeyote nyuma. Na ndio maana ujumbe wetu una ujumuishi ukiwa watu wote. Baada kusema hayo, nashukuru sana na asante sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tabora. Asante sana.